Sijaisikia kutoka Makueni Masihi mpaka up to this moment. Na hiyo ni kama kutaka kutudhulumu. Ya pili, na mwona mkijua hivyo wakubwa. Sisi hatuna imani na huo sababu chibu. Anatuweka kidole, tukawa tunanyamaza. Saa, anatuweka polepole hivi. Unanielewa? Na kusema ukweli, tukiendelea zaidi na muna hiyo, itakuwa mbaya. No, huyu mtu ni mbaya. Hata anatuharibia mamboma. Mepunja nyumba mingi sana hapa. Very bad. Na mimi sina uoga, hata niende kwa PC. I understand and I'm talking about what I'm talking about.